Katika uchaguzi uliofanyika Machi 15 mwaka huu Congo Brazzaville, rais aliyopo madarakani Denis Sassou Nguesso ameibuka tena mshindi akiendeleza utawala wake wa muda mrefu uliodumu kwa takribani miaka 42. Matokeo ya awali yanaonyesha kuwa Sassou Nguesso alipata takriban asilimia 94.82 ya kura zote halali, akiwashinda wagombea wengine 6 waliokuwa na ushawishi mdogo kisiasa nchini humo. Hii ni TriGen Media. Uchaguzi huo ulitarajiwa tangu awali kumpa ushindi Sassou Nguesso kutokana na udhaifu wa upinzani, ambapo baadhi ya viongozi wakuu wa upinzani walikuwa gerezani, wengine uhamishoni, huku vyama vingine vikisusia uchaguzi huo. Licha ya takwimu rasmi kuonyesha ushiriki wa wapiga kura kufikia zaidi ya asilimia 80, wachunguzi wa mambo na vyombo vya habari vimeripoti kuwa vituo vingi vya kupigia kura vilikuwa na watu wachache, jambo lililoibua maswali kuhusu uhalali wa takwimu hizo. Katika kampeni zake, Sassou Nguesso aliahidi kuendeleza miradi ya maendeleo, kuboresha elimu na ajira pamoja na kuimarisha uchumi wa taifa hilo unaotegemea sana mafuta ya petroli. Hata hivyo, hali halisi ya maisha kwa wananchi wengi Congo Brazzaville bado ni ngumu, ambapo zaidi ya asilimia 50 ya watu wanaishi katika umaskini licha ya taifa hilo kuwa na rasilimali nyingi za mafuta. Aidha, tatizo jingine ni kwamba kuna ukosefu wa ajira hasa kwa vijana, ambalo limeendelea kuwa kubwa likifikia takriban asilimia 40 kwa baadhi ya makundi, hali inayosababisha kukosekana kwa matumaini kwa kizazi kipya. Wananchi wengi wamekuwa wakilalamika pia huduma duni za kijamii kama vile umeme, maji na miundombinu, huku mapato ya mafuta yakitajwa kutonufaisha wananchi wa kawaida ipasavyo. Kwa upande wa kisiasa, mazingira yamekuwa yakitajwa kuwa magumu kwa upinzani, huku kukiwa na taarifa za kukamatwa kwa wanaharakati na kubanwa kwa vyama vya upinzani katika miaka ya hivi karibuni. Uchaguzi huo pia uliandamwa na changamoto kama vile kufungwa kwa huduma za internet siku ya kupiga kura, jambo lililoongeza wasiwasi kuhusu uwazi na haki ya mchakato mzima wa uchaguzi huo. Historia inaonyesha kuwa Denis Sassou Nguesso aliingia madarakani kwa mara ya kwanza mwaka 1979 baada ya mapinduzi ya kijeshi, na alitawala hadi mwaka 1992 aliposhindwa uchaguzi wa vyama vingi. Baadaye Sassou Nguesso alirejea madarakani mwaka 1997 kupitia vita vya wenyewe kwa wenyewe, na tangu hapo ameendelea kushinda chaguzi mfululizo, akiendeleza nafasi yake ya kama kiongozi aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi barani Afrika. Hii ni TriGen Media.